Kipekee namshukuru Mungu kwa uzima aliyotupa mimi na familia yako. Hiyo ni na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni kweli kuna kipindi mke wangu alikuwa mjamzito, lakini namshukuru Mungu alikuwa yuko pamoja naye. Mungu amemwonekania, alikuwa yuko naye, amemlinda, amemwezesha, mpaka sasa Mungu amemsaidia, amejifungua salama. Namshukuru sana kanisa. Namshukuru sana mchungaji kwa maombi yake. Namshukuru sana mama mchungaji na wazee wa kanisa, maana yake alikuwa anatuombea. Hiyo namshukuru Mungu kwa kunipa mchungaji ambao sio wa kawaida. Kuna wakati naweza nikawa napita hata nisimwambie, lakini nashangaa tu anajua na anakuja na ananitia moyo. Hivyo namshukuru sana Mungu sana kwa kunipa mchungaji kama huyu. Hata sasa ninaendelea. Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe kanisa. Amen. Pekee napenda nimshukuru Mungu. Amenisaidia nimepata mtoto wa kike. Amen. Kiukweli nimeona mkono wake. Namshukuru baba kwa kuniombea. Alikuwa ananiambia mara kwa mara na kuniambia nitajifungua kama wanawake wa Kitanzania. Salama na mtoto wangu alikuwa salama mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Mungu atupigania sifa na utukufu, tunamkushia yeye.